Mfalme wa falme, twalitukuza jina lako adhuhuri ya leo. Jehova, nasema ni asante kwa uwezo wako na kwa neema yako Bwana umeshusha katika juu yetu. Mfalme, imefika wakati wa neno lako. Jehova, naomba ushushe uwepo wako na nguvu zako wakati huu mtakatifu wa takatifu. Nena na mioyo yetu, nena na nafsi zetu Mfalme. Najua mimi siwezi Jehova, Baba yangu siwezi bila wewe Bwana. Hata kunena siwezi bila uwezo wako Daddy. Sina maarifa Mfalme wa falme ila yako Jehova. Mimina juu yako mtakatifu. Mungu wangu, ninapo nena na roho hizi za watu wako Bwana, naomba umimine nguvu zako na uwezo wako Daddy. Uweze kunena na kumneemesha kila mmoja mtakatifu. Wacha roho wako mtakatifu anene na mioyo yetu. Bwana mabwana, tuneemeshe kulingana na mapenzi yako. Ni katika jina lako safi tumeomba Bwana na tumekuamini. Amen. Amen. Kama unaamini sema amen. Amen. Niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mlisi wangu. Tangu tulipokuwa na mmoja. Nina furaha kuwaona na kuona nyuso zenu. Ninasema Mungu mwenye nguvu zote awabariki kwa sababu ya kukubali kukuja katika ibada ya siku ya leo. Kama vile nasemanga, si kwa sababu kuna mtu amekurashimisha, ila roho wa Mungu akakudogonezea katika moyoni mwako, kasikia kwamba tutakuja katika ibada ya siku ya leo. Hivyo bila kupoteza wakati, nataka ili niweze kuleta neno, nataka tuingie katika kitabu cha Kutoka 3, kuanzia pale 1. Tutaenda polepole. Maana najua wakati neno linapoachiliwa linaleta faida kwa kila mmoja. Maana Mungu aliponena wakati alipokuwa anajenga ulimwengu huu, alitumia neno, na neno likakubali na likatii. Wakati alipokuwa neno na kuwe bahari, naona ya kwamba na kukawa hivyo. Biblia ndivyo inasema, na kukawa hivyo. Wakati aliposema na kuwe na nchi kafu, na kwamba mbingu zikakubali na kukawa nchi kafu, kawa bahari, kawa usiku na kuwe mchana. Maana alitumia neno. Hii neno kila mmoja kila mmoja anavyoliamini katika ndani yake, kwa sababu neno ndivyo liliumba ulimwengu huu. Kuna vitu vitaupika katika ndani ya mtu kwa sababu ya kukubali neno na kulitii neno, na kubali neno liingie katika ndani yake. Maana katika neno naona ya kwamba Yesu ndivyo alisema na kuwe na nchi kafu, na kukawa nchi kafu, na Biblia ikasema hivyo na kukawa hivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kwa hivyo yule yoyote anavyoamini neno katika ndani yake, linatenda maajabu, linatenda miujiza, linamponya, linambadilisha, linamtengeneza. Jina la Bwana linuliwe. Amen. Amen. Nasema kuhusu neno, yule anavyokubali neno liingia katika ndani lake, linamponya. Amen. Si kwa sababu ya mambo mingi sana, ni kwa sababu la neno. Maana neno linatuonyesha kwamba Yesu alitumia neno. Wakati alipoenda akapata mwanamke alipokuwa na shida sana, akamwambia kwa sababu ya kuamini kwako pokea uponyaji. Alitumia neno akamwambia pokea uponyaji. Amen. Wakati Bartimayo alipokuwa kipofu akisunguka katika hapa na pale, akisunguswa na kuwekwa katika milangoni, wakati walipopatana na Kristo akamwambia, akatumia neno, akamwambia nenda uoge katika mto, ya kwamba kwa sababu alitumia neno, na kwamba neno linatuonyesha kwamba Bartimayo kutoka hapo akaanza kuona. Mchana wa leo na wakati huu, kwa sababu ya kuamini neno, unaweza ona, unaweza badilika. Neno linaweza kubadilisha, neno linaweza kukuponya, neno linaweza kukusimamisha, neno linaweza kukupeleka mbele kwa sababu la kuliamini. Amen.
linaweza kukutoa kwa mashida. Neno linaweza kukutoa kwa gereza. Neno linaweza kukugeuza. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ninavyoona neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka 3, tuanzie pale 1. Somewe. Nasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Amen. Fikisha pale. Hili ni neno linatuonyesha kwamba Musa walipokuwa wanapatana na Kristo na alipoitwa na Mungu akaelekea katika mlima, na ndivyo neno la Bwana linasema ya kwamba akapatana na Kristo pale akiwa katikati ya moto, na ndivyo aliposikia sauti Mungu akimuita, akamuita Musa, Musa. Neno la Bwana linasema ya kwamba Musa akageuka, na wakati alipogeuka Mungu akamwambia kwamba toa, vua viatu vyako, maana hapa ni patakatifu. Pale chini natuonyesha kwamba Mungu alipokuwa ananena na Musa akamwambia, verse 6 inasema hivi, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Neno linatuonyesha kwamba kuna mambo Mungu walinena na Musa. Wakati Kristo alipokuwa ananena na Musa akamwambia, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako. Jina la Bwana litukuzwe. Nitakuleta kile nataka kukwambia. Najua haujaingia, nitakuleta. Wakati Kristo alipokuwa ananena na Musa, alipokuwa anaongea na Musa, maana pale mwanzo Biblia inatuonyesha kwamba walikuwa katika nchi ya Misri, na wakati walipokuwa katika nchi ya Misri kulikuwa na taabu mingi sana, na kulikuwa na shida kama vile Biblia ielezeavyo ama vile Biblia inenavyo, kulingana na Wamisri ama katika nchi ya Misri walikuwa wanateseka zaidi, walikuwa wanasukumwa zaidi. Na ndivyo Musa akatumwa na Kristo akamwambia, nenda ukawatoe wana wa Israeli katika utumwa. Na wakati Kristo ametumana watoto watolewe katika utumwa, anakuanga na sababu, anakuanga na nguvu, anakuanga na uwezo. Akiamurisha jambo anakuanga na uwezo wa kuamurisha jambo. Jina la Bwana litukuzwe. Maana Musa naye akakubali, na ndivyo aliamka na kuanza kwenda safari, mpaka Mungu akamtokelezea akamwambia, Musa, mimi ni Mungu wa baba yako, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Alivyomwambia hivyo, alikuwa nataka Musa ingie ajue ya kwamba Mungu ni wa kila
Nitasema namna gani ili uweze kuelewa. Alipokuwa namuelezea, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako. Alikuwa nataka Musa aelewe, jambo lolote haliwezekani bila Mwenyezi Mungu. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Alipokuwa anajieleza kwa Musa, alikuwa anamuigiza ili aweze kujua, kwa sababu nimekutuma ili uweze ukatoa wana wangu katika utumwa, hautakuwa na tashwishi katika moyoni mwako, hautakuwa na shaka katika moyoni mwako. Na ndivyo Mungu alivyokuwa na nena na Musa, akamwambia, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa baba zako. Nataka ujue ya kwamba, jina la Bwana litukuzwe. Nataka ujue ya kwamba wakati ulipo amini Kristo kama mwokozi wa maisha yako, jua ya kwamba mchana wa leo na siku ya leo hakuna mwingine, maana Mungu ni Mungu wa baba yako, Mungu ni Mungu wako. Jina la Bwana lisifiwe sana. Amen. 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 Nataka nikuingize mpaka uelewe. Najua unajiuliza, Pastor ananipeleka wapi? Wakati Mungu alipokuwa ananena na Musa, na ndivyo anamueleza vizuri, maana amemuita na ameingia kwa shida, ameingia kwa mateso, ameingia kwa kuteseka. Maana katika Misri, Biblia inasema ya kwamba katika nchi ya Misri kulikuwa na mashida, na ndivyo Mungu alituma Musa ili aweze kukomboa wana wa Israeli. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Na kwa sababu alikuwa anataka kukomboa wana wa Israeli, ili Mungu aikilie kazi ya Musa, ili aikilie safari ya Musa, na ndivyo aliingia na kumuelezea. Wakati Biblia inasema ya kwamba akamuita katika mlima, na ndivyo neno la Bwana linasema ya kwamba kukawa na, Biblia inaita aje? Ni verse 3 ama ni verse 2? Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Yes, nilikuwa nataka hapo. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Na wakati Kristo alipotokea, wakati malaika alipotumwa akatokea katika mwali wa moto, ndivyo Kristo akajitokeza ili Musa aweze kumjua. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ili Musa aweze kujua kwamba ni mimi nimeitwa na nimetumwa ili nikakomboe wana wa Israeli. Na katika kwenda kuwakomboa, ndivyo Kristo alipokuwa anatuma malaika ili Musa, kwa sababu ametumwa, ili shaka iondoke katika moyoni mwake, ili tashwishi siondoke katika moyoni mwake. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Ili kupungukiwa kuondoke katika moyoni mwake. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Wakati nataka kusema nini? Wakati Kristo alipotuita, wakati Kristo alipokuita, alikuita akijua kwamba utapitia katika jangwa. Alikuita akijua utapitia katika nchi ya Misri. Maana ninavyojua ya kwamba katika Misri, nikitafsiri naona ya kwamba katika nchi ya Misri naona ni mateso. Naona ni mateso. Katika Misri ni mateso jamani. Katika Misri ni mateso, kanisa la Jehova. Katika Misri, katika nchi ya Misri ni mateso. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka Musa aelewe kabisa, tuko pamoja na yeye, tuko pamoja na wewe. Mchana wa leo na siku ya leo, nataka nikwambia kwamba maana Mungu ni mwaminifu. Alipokuleta katika madhabahu hii, alipokuleta katika kanisa hii, alipokuleta katika ministry hii, Mungu ni mwaminifu. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Labda unapitanga katika jangwa, unaanza kujiuliza katika moyoni mwako, nitapitia wapi, nitatokelezea wapi? Verse 7, sikiza vile Roho Mungu anavyosema. Verse 7.
akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Hakika nimeona mateso ya watu wangu Walioko Misri. Walioko katika Misri. Nami nimekisikia kilio chao. Nami nimesikia kilio chao. Kwa sababu ya wasimamizi wao. Kwa sababu ya wasimamizi wao. Maana nayajua maumivu yao. Maana nayajua maumivu yao. Fikisha pale. Neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimeyasikia kilio chao. Siku ya leo, kanisa la Bwana na watu wa Kristo, unaweza kuwa unapitia katika jangwa, unajiuliza kwamba wokovu ni nini? Niliokoka na ninateseka. Wakati Musa alipokuwa ameitwa ili akakomboe wana wa Israeli, Mungu alikuwa anajua kuna mashida. Mungu alikuwa anajua kuna hukumu. Amen. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Wakati Kristo alipokuita, alikuwa anajua utapita katika jangwa, utapita katika mateso. Maana Misri naona ya kwamba mateso ni magonjwa watu wapitiao, wanasikia uchungu katika mioyoni mwao. Jina la Bwana litukuzwe. Labda unapita katika jangwa, labda unapita katika Misri, lakini Kristo anasema namna gani? Hakika siku ya leo nimeyasikia mateso ya watu wangu, nimeyasikia kilio cha watu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Mchana wa leo, wacha kujiuliza katika moyo wako, wacha kujiuliza katika mawazo yako, utatokelezea wapi? Nasikia Bwana, nasikia Roho wa Bwana akisema ya kwamba nimeyasikia kilio cha watu wangu. Nimeyasikia kilio cha watu wangu. Nimeyasikia kilio cha watu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Nimeyasikia, nimeyaona mateso ya watu wangu. Hata kama unapitia katika Misri, Jehova amesikia kilio chako. Jehova amesikia kilio chako. Jehova amesikia kilio cha mtu mchana wa leo. Yule anapopitia katika hali ngumu, katika hali mbaya, nataka nikwambie Bwana anasema hivi, nimeyasikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso ya watu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Maana wakati Musa alipoitwa na Kristo, akamwita katika mwali wa moto, akanena pamoja na yeye, akamwambia vua viatu vyako, maana hapa ni patakatifu. Musa akakubali kufanya vile Kristo alivyomwagiza. Amen. Amen. Na kwa sababu ya kukubali, akamwambia sasa, nenda ukatoe wana wangu katika utumwa. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Nasema ya kwamba yule anavyoamini neno linamkomboa katika mashida, linamkomboa katika magonjwa, linamkomboa katika aibu za kila aina. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Mchana wa leo na siku ya leo, nataka nikwambia kwamba Kristo anajua mateso ya watu wake. Amen. Maana aliwaita kwa sababu alikuita kwa kusudi. Amen. Amen. Katika Misri naona ya kwamba alikuwa anapeleka wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, lakini walipita katika Misri. Misri unapopita siku ya leo, nataka nikwambie Kristo anaijua. Amen. Amen. Mateso unapopitia siku ya leo, kilio ulio nayo katika moyoni mwako, Kristo anaijua. Kristo anaijua. Kristo anaijua. Mateso na kilio uliao kila siku, Kristo anaijua. Maana hakukuita bure. Wakati alipoita Musa, alimuita kwa sababu, alimuita kwa kusudi. Jua ya kwamba hata kama unapita Misri, Jehova ako na sababu, ako na kusudi. Verse 8 inasema namna gani? Sikia vile neno linavyosema. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Wamisri. Niwapandishe kutoka nchi ile.
na niwapandishe katika nchi ile, hata nchi njema, hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Oh, nchi ijayo maziwa na asali. Hata mahali pa Mkanani, hata mahali pa Mkanani, na Muhiti, na Muamori, na Mperizi, na Muhiti, na Mwebusi. Jina la Bwana litukuzwe. Kile utamanavyo kuna watu waliochukua. Maana Biblia inasema kwamba kuna Wahiti, kuna Waperizi, lakini Kristo anasema anaenda kuwanyang'anya ili aweze kukurejeshea. Amen. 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 Labda kuna shamba unatakanga, unasikia kwamba watoto wangu wakikaa hivi wataishi hivi. Wacha nikwambia kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba wale walipopokea, wale waliochukua, neno la Kristo linasema atawaondoa Wahiti ili aweze kukuketisha pale. Jina la Bwana litukuzwe. Atawaondoa Waebusi ili aweze kukuketisha pale. Amen. Wale waliochukua, wale walioshika, wale waliokushusha, wale waliokuondoa, wale walioshika mali zako, wale walionena kukuhusu wewe hautafaulu, neno la Bwana linasema atawaondoa Waebusi, atawaondoa Wahiti ili aweze kukustarehesha. Maana Mungu ni mwaminifu. Nasema ya kwamba anakupeleka katika nchi ya Kanaani. Anakupeleka katika nchi ya Kanaani, mahali kulio na asali. Amen. Nchi iliyo na maziwa na asali. Haleluya. Lakini katika ufike katika nchi iliyo na asali, iliyo na maziwa, kuna kupita katika nchi ya Misri. Na ndivyo neno la Bwana linasema ya kwamba wana wa Israeli, ninavyotafsiri naona ya kwamba mashida watu wanapopitia, wanapita katika Misri. Wanapita katika Misri. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati unapopita katika Misri, wacha kunungunika, wacha kupiga kelele, maana Mungu ako na sababu. Amen. Haleluya. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kuna nchi Mungu anavyokupeleka. Kuna nchi Mungu anavyopeleka watu wake. Nasema kuna nchi, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso ya watu wangu. Jua ya kwamba kuna yule anavyokupigania. Hakukuita vile ulivyo kule, hakukuleta hivyo kule ili uteseke katika nchi ya Misri. Amen. Amen. Naona ya kwamba aliwatoa wana wa Israeli, akawatoa katika utumwa wa mashida. Nataka nikwambie hata siku ya leo, kilio katika moyo wako kijiuliza, ni mpaka lini nitaweza kutoka katika nchi ya Misri? Kuna siku Mungu atakutoa. Kuna nyakati Mungu anakuja kutoa watu wake. Amen. Lakini ni lazima watu wakubali kupita katika Misri. Amen. Ili tuweze kufika katika nchi ya Kanaani. Amen. Maana anasema katika nchi ya Kanaani kuna maziwa na kuna asali. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. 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 Mashida unapopita siku ya leo, nasema ya kwamba nimesikia kilio cha watu wangu. Nimeona mateso ya watu wangu. Nimeyasikia mateso ya watu wangu. Amen. Amen. Mungu ameona mateso yako. Mungu ameona mateso ya familia. Mungu ameona mateso ya kanisa. Haleluya. Amen. Mungu ameona mateso ya watu wake. Anakuja kuwastarehesha. Amen. Maana Mungu ni mwaminifu. Amen. Anaondoa wale waliokaa. Maana Biblia inasema ya kwamba anaondoa Wahiti. Ni verse 8. Hebu sikiza vile neno la Bwana linavyosema. Nikumaliza na maliza. Verse 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya nami nimeshuka. Kristo ameshuka ili aweze kukomboa mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Jehova ameshuka ili aweze kukomboa watoto na magonjwa. Kristo ameshuka ili aweze kukomboa mtu na mashida iwatesao asubuhi ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Mashida ikukamatao,
kuteseka na kulia. Biblia inasema ya kwamba ameshuka ili aweze kuwakomboa na mikono ya kina nani? Hebu endelea. Niwapandishe kutoka nchi ile. Niwapandishe katika nchi ile. Hata nchi njema. Hata nchi njema. Kisha pana. Nchi ijayo maziwa na asali. Oh, sikiza. Kuna anakupeleka katika nchi ijayo maziwa na asali. Hata mahali pa Mkanani. Na Muhiti. Na Muamori. Na Mperizi. Na Muhivi. Na Myebusi. Basi naye. Basi tazama. Kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria. Kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria. Tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. 10 nasema, haya basi ninakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Ni huyu ni Mungu anavyosema. Nimekutuma kwa Farao. Nimekutuma kwa Farao. Ukamwapia aachilie watoto wangu. Ukamwapia akawaachilie wana wa Israeli. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Haleluya. Huyu ni Mungu anavyotumana kwa sababu ya watoto wako. Huyu ni Mungu anavyotumana kwa sababu ya familia zetu. Huyu ni Mungu anavyotumana kwa ajili ya ndoa zetu. Mchana wa leo na siku ya leo, neno la Bwana linasema ya kwamba nimeyasikia kilio cha watu wangu. Nimeyasikia mateso ya watu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia mateso yako, na ndivyo anatumana ili aweze kukukomboa. Jina la Bwana litukuzwe. Ndivyo anatumana ili aweze kukomboa watu wake. Kuna sababu ya watu kupitishwa katika nchi ya Misri. Maana katika nchi ya Misri kuna mateso, kuna kilio. Nikimalizia Jeremiah 29 verse 11. Kwa sababu watu wake anawastarehesha, maana Mungu ni mwaminifu. Inasema namna gani? Nimalize. Maana najua mawazo ninayowawazia. Maana najua mawazo ninapowazia. Asema Bwana. Sio mimi. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Sio Pastor Kamau anavyosema. Ni nani anavyosema? Asema Bwana. Mawazo anapokuanzia ni mawazo ya baraka. Ni mawazo ya amani. Endelea. Ni mawazo ya amani. Wala si ya mabaya. Kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amesema, asema Bwana. Asema nani? Bwana. Asema Bwana. Mawazo ninapokuanzia, hata kama umepita katika Misri, asema Bwana, na kuanzia mawazo mema. Na kuanzia mawazo mema, si mawazo ya ubaya, ni mawazo ya amani. Jina la Bwana litukuzwe. Jua ya kwamba siku ya leo kuna mawazo Kristo anakuanzia. Kuna mawazo Kristo anawazia watu wake. Haleluya. Amen. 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 Nimeyasikia mateso ya watu wangu. Nimeyasikia kilio cha watu wangu. Sema Bwana anakupeleka katika nchi ya Kanaani. Nchi iliyo na maziwa na asali. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Nchi iliyo na asali na maziwa. Amen. Amen. Nchi iliyo na asali na maziwa. Asema Bwana anakuanzia mawazo mema. Asema Bwana anakuanzia mawazo mema. Asema Bwana anatuanzia mawazo mema. Asema Bwana anakuanzia mawazo mema.